Katika mchezo wa siku ya hapo jana wa Europa League kati ya Fenerbahce ya nchini Uturuki dhidi ya Manchester United ambao wanatoka nchini Uingereza, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao moja kwa moja, ambapo Manchester United walitangulia kupata bao moja kipindi cha kwanza likifungwa na nyota wao Christian Eriksen. Baadaye kipindi cha pili Fenerbahce wakaja kusawazisha bao hilo kupitia mshambuliaji wao Yusuf Ennayesuri. Sasa baada ya mchezo huo kutamatika kwa sare ya bao moja kwa moja, kocha wa klabu ya Fenerbahce Jose Mourinho, the special one, ambaye pia amewahi kupita katika vilabu vikubwa barani Ulaya kama Real Madrid, Chelsea na Manchester United, siku ya hapo jana baada ya mchezo kumalizika amezua gumzo kwa kauli yake, ambapo amesema kuwa baada ya kumaliza kufundisha klabu hii ya Fenerbahce, basi sitofundisha tena klabu nyingine inayoshiriki mashindano ya barani Ulaya, akiwa na maana ya kwamba UEFA Europa pamoja na Europa Conference. Hivyo kama kuna timu ya chini nchini Uingereza inanihitaji kwa miaka miwili ijayo, nitakuwa tayari kujiunga nao. Is when I leave Fenerbahce I go to a club that doesn't play UEFA competitions. So if any club in England from the bottom of the table needs a coach in 2 years, I'm ready to go. Kauli hiyo inakuja ikiwa ni mara baada ya Jose Mourinho kukasirishwa na maamuzi ya muamuzi wa mchezo wa jana, raia wa Ufaransa Clement Turpin, baada ya kumuonyesha Mourinho kadi nyekundu dakika ya 57 ya mchezo. Na alipoulizwa na waandishi wa habari kuwa muamuzi alimwambia nini wakati anamuonyesha kadi nyekundu, Mourinho alisema, nilikuwa nikilalamika kuhusu tukio la penalty ya wazi kabisa tulionyimwa, lakini akanijibu kwamba hawezi kuona matukio mawili kwa wakati mmoja, kunitizama wakati nikilalamika na kutizama tukio la penalty kiwanjani. Binafsi nampongeza kwa hilo kwa sababu ni miongoni mwa waamuzi bora duniani. Sasa kauli hiyo ya Jose Mourinho ni kama imeonyesha wazi ya kwamba hakupenda kile ambacho mwamuzi alikifanya kiwanjani. Lakini pia Jose Mourinho aliwapongeza wachezaji wake kwa kucheza vizuri, huku akisema Manchester United hawajapata matokeo ya ushindi kwa sababu walikutana na mpinzani mzuri. Mimi naitwa Kusaga Ungura na hii ni News Update.